الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كويزي وتكفوا كموري أين مهلم ليو رواله ننتجو لربن زي نمسل منتبيا نمزيغا رشبها شين شهوس كتكفون نمبشريني عيد جيما يا خيري نا أماني نا ونونو نا ونرو واليو نا مودو كم يزم قبنت لوكا ليوري ونندو كم قبنت alafu maudi ruonendo akaramila ukaya hari kari wona ndo hana mundwa nindo gebo ihazinkuruluni lokaya haine marjosh dari parisa fanshauri hata rizingare rijerin kwa na hatu wajalie ihali hale hiyo wakiwa urishukuria waruomba dua nyezimgar hafadha kama nyezimgabezi kwezi watu kufu. Mufti ha amri hang akabanu midashif wahai hari to wafatwa ukaya sekutuba homimbarini zilifanywa kiarabu wajalia wa kumori miezi kwanika hikma ya ukarahe fatwa ijatolwa shara hando ja kutuba ndu ja bonsi wanruwa fasili la khutuba hili joka ufanyia shikomori. Wange bajaba tulifatwa hii. Wange abole wainu, hadi useni ha khutuba sharabu, ngamjo fasili ya khutuba ya babano, ya kiarabu. Shashi ila abu muhamadi ba, uvumbwe ma bavu pianje shavumbwa hambu, na mamjo zamba ushele. Kujua asume, nje shavumbwa hambu, ni hali. Mtuja sharabu njesha hambu ya vumbule mabavu pia vumbule badi hambu. Shaka basi mbatabu kwezi watukufu. Aukaya. Itanganyi habanu. Rije ri swali ya hidi. Woko inu suna. Shasuna boko. Ngelazimu. Ahayri mru ya sane ya ifanya. Aukayaze feda za hayo kamezi mga benzi, garjozi hunde kamga benzi. Nado mwezi mtukufunu, angwaze tikume za mbubula zinu, hata rilona nyasi walio maka, wajoro mbazili wajoja kabuli kamga benzi, nyezi mwaja alieza azma rais panziani. Na nyezi zamana zinu, nyezi mga rinka, hasibabu ndanyi, nyezi mwaja alistekeleze, namna boko mkirathe kamga bente nyezi mungu wajalie zike nungo za ushukuria zike mfano harumwaju kauja tene kamga bente mingi abo kumze madambaye kama kini au ka inna Allah ala kuli shen kadir ziru mbaundu kaya sisi rike namgore unonde wa urjoan kazezo marzinu wafanyi njema hanezu rafanya rike abo riwone rijibiwa kama nyezi mungu wabente. Mungi abo ya khutuba lewa inu, jamali leli hayamba namna muhimu halisalisi. Hakaka haoni seyenema ya nkwensi inu hosi la mubu haja hunu. Avubwe tarekha ya hao heli wa haja. Ngazamishi yao, kandwa shakabaja mtume wakahenda, wenduwa hundu mtume hafuu, Abu Bakari da kane zamana hoja hunu mkinake Abu Bakari hafu okatio Uthman da kane zamana. Bagabo harumama ha Abu Silamu jahunu ngaslama hashihi na majana mane. Mengo minenda mine ilio abaha yodo wakati wa mtume na Abu Bakari na Umar. Wange yone mankuu kwezi watukufu. Wange Mnyezi mguli hamba waika, Allahu ala mahaithu ya janglu risalata. Basi Muhammad Hussein hafasire hawithu baala shingazija. E konkre, wazungu amba konkre. Hauka haithu ya kizungu,
Yabo yokaya ki u ka ekoma. Abashinga zijaukaya eyankiwa erisalandovi. Yei jandahuvi esanda ibidu ya haja ya ibaliandu. Hawi janamna hindi. Hazeleza wala pia hili ya kawuti. Mangiabo zalbakia sisi ndukaya reshukuri ya mizimu. Makabasi hatamba hasara harma ushukuri ya mizimu. Ukaya amadili zangbabani. Wa imnanti mtiti ya ardi. Wanadamu wa shashi. Rahaga jatimizi milioni. Rikana siwaziraru zini rijaribu hasha izima. Na mnyezi mungu haka ubeha edini haibeha abu argumenti hatu ini. Na aboze nti mabavu majirani hatu zonti nkuu za wanadamu wenji. Sha mnyezi mungu devuji huo. Esha tunga kawibe hangi. Mungabu kwezo watukufu mafundimuli baanu Ahmad Rashid Mufti. Aboezo manayungi yonziro. Abongi yonziro wakange lazimuri zingare edini hiyo. Aka giyo harumaye ma zeti mabafu wa hatu piwa na majiranu hatu. Shaa inamna haja huna mabarika mkwe zoma na hayo ritekelezo mahala ni iho. Izo ni za chifu. Wa islamu ahundu wakanda Zanzibar. Wenda Kenya hata bushini tena. Ebangi ezoma na yu zingarwa itijaba harja internet na buku ridiwa za ezoma na hii. Siduwaze zoma na hiyo. Hakari mutende hajikuwa ranzi hako wa mru. Yabale wa inu kwezo wa tukufu. Ngasinedini. Shanganzo haini mru jojabanu. Yaone kakweli nudi na kisilamu. Ina mnarijibali yao. Iyo dejoka namna wakaonuwa saombe. Ukahe yao narifanyi hamanda wala. Ba, ngwaonedini ila. Ngwaifanyao ndeze faida wa hunda baloni diwa tajemdaba. Yabo kwezi mufti, miuza mbakadozi nji, kaya namangalie ema sosiologu. Warambie, yendreda ya kawzingaredi ni uranzusu kwa jaba na wata mahashwi na bajana mane hindi. Ika mahala menji, ika mahala mba urom, wanu hindi faransa. Na wizi miha, kabata tamale mahai. Eshatunga ya bakiata jemunda baha indedi nabani. Na mungari kwa kawandu wakawanu wakanedi nandani, wajala Madina, wajala Azhar, wajala mahalani hopi. Shao ya Allah, ruto soma, ifato hamri ya swali. Wenge, miujiruhusu kwezi watukufu, samba ukaya esufinu mengoni mwendeda, ya kawansedi naba. Uka mbutujo soma na hanziha, shaba lobo nzi ambao Allahu Akbaru, Allah subhanallah, aya woo ye imani njia harume roho ya yode manabu ya jaza ye mwana baka ironde wasome aya miujuru usute na kwezo watukufu mzo wangu prez ka emila nanti mengoni mwende daka uhante dini inu yo mengoni mwiyo haka emila nanti kabanusha ikautu kuze dini. Kado hutubu bahari halola, hawati nzimbe. Walamruka hosamufu bahari katha wakatha. Walamruka tende ya swala wa haa. Nyinyi, baike mdo laga jatinzambe, gajafanja wa jafanja wa. Shaka ya ujwa uso manyu humtendeza. Ini maka utuku zedini ini. Mange, ezajira bahari nuzwa zungu ambao mutasyon ya mabadiliho. Harakari fikiri. Harakari fikiri. Narifikiri kwezo watukufu. Ba zambabanu, amzire jayi. Madisi ni hazamu. Sizungula mbala menchi halisalisi. Basinga umahala, ukungwa unti nzima, ukwa ungwa lugha nzima. Nga umahala, woko mdu wabavukatha, ikalikiri alola mdu wabavukatha. Naboyi unti nzima. Gabonti, bokwe daula, yotu nende hama
Shahaini bavula hangwa juruma weli wanzao, nezitobia za weli wanzao. Bange enema mnyezi mbwarinka. Kahoka ula unakabaki nga sisi siwa. Shale utirongwa shingazija, tre honorable haelewa zina hama. Maudu harongowa relewa, ikililu haja manu harongowa relewa. Wa maore orongowa ngarelewa nao, yone mankuu ya mwri shukri mnyezi mbwarinka. Mgazija ya juharenge mgalawa yende alole mali yende alole nzuani yende alole maore ne kinyume yabo tena yonema wazungu hamba tolerance woko omahalani hasaya wofanywa lua na mvuno andwa oblige ofaje zinuko hizo wasao fanya kangwa waharatu yolawa wasangu wafanya ukangwa ele wao. Shasi isiri za alwari hundu zetu wa bia hizo. Mnungu lombeni, hende halu la mfumbuni. Walangu behoze ntihu hemindu. Hajahonzi ya nibu masihu halalaho msirini. Mungwa jalia, halezi nyumbaka nguwa wahao, woka mnafuku wa hemjeni. Ekaja hundi halalo msiri, eure nguwa haju na honi wala haja halala. Haju haswa la subi, habe haza ntihu hemindu. Yone mabokunga sine wajibu. Ya ukabahari zitunzezo ntipi ya. Riwone ya juka ufanyaji hatari garide zine maizu. Mange kwezi watukufu. Rija wazi watu waringu huru wa hensinu. Mbojo wa rehemu. Warende nro halisi. Kamu na wandu wakaru maze nti za kolonizewa. Warengu wa wende haru maze nti za Faransa na Angleteri. Wendu wafanya ze utorutu, wafanya ze aeropori, wafanya ze nungo pia. Wafu pia kwa jahuna tambahindu. Wajahu wafanya mahajana mingu mitanu hatanzia kwa jahifanya. Wala waka uju wakaunti duha mwanzo ndisa. Besenti nzima kolonuzi wako ifanyomba mdongo alisheri. Hako wazungu wakawo nale gashi kwa jakanza warohe. Lalima na aljeru wajakawrengendo watafu ahamfu. Sasa nzi Afrika pia watunji ya wazakwa jafanya mbamnongo. Wengu anduwa ringo uruhuru wafanya anro. Jabari tifanyi kibri. Shaka ya mdanza rangaliye. Izu za jiri ranzi suwa sankinza taba hainu. Ni za jiri ranzi mini nefusantiji kombia au milusa kombia. Ikabati hata mfano. Mungi abo naruwa warhemu. Mungu warhemu kama wenze. Yababa hainu nge lazimuri fanye. Iza ufanya sisi. Iri wasulishie ntie mahala lazimu. Nongia bwa haini mruna balele funvula hae. Imazwera wana hunu sisi hale. Amade ila madamba ya hambara timizima hama nge ufukara. Oma mbengu mina mengo shida nele yao. Basi ekanga bwa wahau nyumba. Omjini. Basi yoka mfumbili. Kausi kwa mratu ndale kwe. Basi wati pia ni mbwe ndahenda hara nge ufumbala. Na ilati ya hwe nyumba. Yore kanyumba nkata, ni mbrenda hazasi nyo hanza harsidia, haunyumba ya kurabwe, halandua kawa haze kurabwe, si sirikanda ya rumishi hasi watoto. Wababa hatungwa rambia ukana mwende marumishi he. Hani iyone makarumenti ino kanungo wazima wasaidiane, wukonge lazimando wajokalewe inu, wala mru wa honyumba ya hae. Aboma urugu joripara, nilafanye, du warle mbahindu. Shale unu karijazila haziza mjizi fanyi hao aa upande uka basu hamba. Inasuhendaru mhaza mje ulawa. Haka ila de faida ya hondu pia. Mgeba nuba kapatriotizmu harumenti inu shaha usikitifu. Itoka harumaza kominote. Lwenu mjini hatu. Ngobo hale dahola hako. Haule shamba. Lifanywa msihiri uhundwe baktiri. Lifanywa faye, nyezi mungu wa sami. Dore matorabu. Lufanya katha na katha. Baso kati hazifanywa uwehenda, ufanya haza ujifakari. Bwe arulu ya hoya rengwa. Shalewe sirkalundu anzarenga, bwe lubaya. Tungu kafuna zirengu. Nabale sirkalika turenga fanye nungu ya hae. Ngurengu wafanye lekoli. Ngurengu wafanye lapitali. Ngurengu wafanye jandarmeri. Ngurengu wafanye nungu wafanye nanzia.
Maude kama mwa bentro maganzo fanya nzia ijoola bano tayo suri fumbuni. Shanamji tayari shile baju kujarwa mazamba baju kanzarengwa. Na balao miji ni wanahe diaspora muna jaza kheri wabeha mapesa jana wafanya zepare walekeza wabili shekesi kalo nzo fanya tungu taabu. Basi ila patriotism ya kaya ya zingaro harumaze kominote basi na mwelezo wanru ekazi fanyo mne daula balazi la zaho wanru pia. Iyo lihazi nkuru luniyo josh daru waswini mengabu na shukure Mungu. Shukure Mungu wakaidi hamba wae wa itadha na rabu kala in shakartum la azida na kum wala in kafartum fa ina adha bila shadid. Ikamshukuri ya mjomzidiani wa in kafartum basinga mwanao ye mwea kaurumi ilwa haruma mratu shukuri ya neema mwaka ukufuru ya mwongo ni saudziru wa mwaka shukuri ya na beka kuja shukuri ya yushu ulia haho. Yesu liyahu kwa uja shukuri. Bange shekar shukuri ya mnyezi mgu jorzidia. Bange narishukuri ya nema mnyezi mgu ya rinka. Hedi ninuwe hajari zingari. Zangba harbae Kur'ani sena. Rabbi awzini anna shukura nimataka. Allati anamta alaya ala walidaya. Wa anna amala salihatar lahu. Anye shukura ya nkudu ujofanya nongo mnyezi mgu ya ukaradi. Bage rafbar shukuri na mnyezi mungu anga ya hedi ninu ri shukuri tena ni namna mnyezi mungu ajaliwaze watu waringende pandasinu yetia shida ringa usoni endeleao renda haruma mnaba emergent na banga bonsinku zinji zulona mali menji walojuma utsowana hausikitifu zamba bandu juzi tiro hanga mna mwezi wa kamili wa utozungulia hezi zoma nazinu hezen kodu andu wajua nao. Na wandu bokungwa una dhahabu, ngwa una gashi, ngwa una kadhana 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 tukojiwana. Mange yenema yenku dizo mufti hababa nudi amani. Yode neema yenku hauka eke amani liyo ngiyo dorjoshi darifanyi hazi. Yewe amani ngiyo ujahunda mahindu shangore ngole kuri hulalabo onze utawele joto. Ngabwa ndwarunga nyumba wawaha wakaza watia toli na kadhana kadhata watia warungemba na ndumajeshi shaka mungule mandu wala katsubutelemba hindu na wandu walomba maliardere mangibane amani inu hewe kozo tukufu haraka rizingare na singa mwanao wala nemburwa kumartungusha gaziwa ni wakati ngamishawe zijiriu wa mijini. Tabiambi zijiriu, ulaha uwa ula, ulaha uwa, fanja fanja. Mufti hazaba banu. Hazaba banu hale, rakarmo kolo, eme jandarmu, itoka moroni. Geija hata wawe hamitami huli na fumbuni. Shemila nanti nedini wazingare amania hinti, nwakasi wanadamu. Na hukana dhaluma njahula. Shaa. Hotabia mbizo wa Komori wakato mijini wakana ze tabia za hukuma za urengamuru kamuka jakosu kutepa na zinu kwa hizo. Hala fratu kata jaranga huru besandu wa milana ataba kabuha bahenu mdegeza manangu mwedili ati jau na mbisaidi. Mangele unu kale unu arwa mji ngabomu hasibu hapa mbusha hitwa ya rengo wabe hoja ndarmeri maudu mumurengo nziani ishatunga hindu. Oh, ujo jaharumu majulisa le maele. Mwatinze mba mnekele funvula. Shaizo ndrabo. Baikele we mahakama kwa jafanyo za lazimu kujwa sami. Shekale unuwa jwa kana usu butare jo mjini hao. Au baike kaja hukumu la ujo jihukumu. Ujo jihukumu ingujo kawrahenda. Hakujo ringasha pawata wendeza hema la mandu waji. Shaisha tunga lewe inuwe ndao mahakama hatra wa hendezae. Luka ujo mjini ngure mwakoti. Na mkirazi. Si wononongo mkirazi. Mdua kautola prizo basa mdua fanya delegasyon. Wavaya joho.
Anmajazi wa vaya wende wakahumda nga hoprizo baka utola ya Allah. Zoti ono njambilwa, mzi ono nyotipi. Ni mambiena, nsi mambiena. Toti verite ne pa bonadiri. Ntuhamba. Zijiri garjatimiza hanshiriri ba. Ani gaja hako prizo, ani hari gaja mdehe swali endo prizo. Shatunga uto prizo dukaga na nungo ya fanya. Basile wenye kaba jatarti buwa kangutolwa. Wangajamba buku kama tuanzi. Shatunga kandwa juhavi ya ze. Kama na hau hako prizo hatolwa. Gaja mdehe swali. Sinizojo kanga so prizo tunti pia nge mungu ndehe swali. Mge kwezo watukufu. Yabo hautimizi de aman. Hautimizi de zazamana mnyezi mkwarinka la zmuri zingale. Hautimizi ndo kaya haini mnuge nezoma na iyo. Haini mnuge zomana. Haini mnuge zomana mtumedi ya hamba. Allahumma sallallahu alayhi wa sallam. Kulukum ra'in wa kul ra'in masunan ra'in. Ebange haini mnarengezwa manahe heki asia hahe. Ranzo katuwa hunda mahakume na mitanu nga wezo manawa haho. Ranzo katile wenu ulaja wa loladaho nga wezo manawa heledaho. Leonunga sina shefu wa mji. Leonunga sina meri. Nga sina prefe. Njerije direktori, njerije ministri, njerije raisi. Hawe mahonorablu tenu. Zabana ngyo nziru mahunura mwishile. Wale mwana mwa mfanyi mhazi mezi sita. Harumakume na mili. Loke mezi sita saa mkesu lwe tere mfanyi hazi. Chati kwa mtu lupa shia. Ni mnari gezo mbana hekwezi watukufu. Haka iyo de malezi la huna nwazi wakabanu. Ya tungara wasulibanu. Wazi wakabanu. Basa atajoso wale subi yoto roha. Ola hendo honze, ola hendo barini, ola enda kazufanyi mnazi wa hapa. Gabu wazeo mijini, bai kamba ukale wa inu, Saidi Muhammad kujo kauja wa Saidi Ibrahima, basi hata josu wali ura biwa trawa. Wendo hazini hau, embe hau juangalia, ndo kawa jahadu wale bunjiri. Abo delegasyo yu kada Abedi Salama, basi le garilo yu kabali lindi wandu hata, likakali hundro wandu wanda Abedi Salama. Hakani mwaka urengizo manaha. Mgekwezo watukufu, yenema mnyezi mwarinka inu, hoishikuria, luka haini mnarengezo manahani. Nitimizi kwezi nambezo mufti ya zamba mzirejei tena. Hukanga sibazima inu amba utoleransu wazungu. Amba toleransu. Yone ima nkuhu. Yauka, siurungwa lugha nzima, sidini nzima. Gasi na mkoti mzima, wakimila nanti. Yabo haini na mnari vura nao ngartongo hunda na bahanu likaanzi. Ye majilisi. Ye mru ya fariki. Ye tuarabu. Ye ndongo za mji. Ye ndo ura ledama. Arkansi ledama. Na balanga vura nao. Mengele uru nkabasi haki kwezi watukufu. Ya ukalewe inu. Mru ya fanya nungwe chondizo. Wanduwa ketida unamduwa kikabambia katijawo. Mange garidao haruma voti kweza tukufu. Ija hausikitifu. Afrika, ruhazi kana katibalu voti ilo daya. Na wila kawle mikesha wili. Ewira isia kawa nuhu hatale. Mungu anzo ndiza ya. Mishabudu ndiza ya baji mroji. Ngengaru wanawe ya jobaki. Abo voti jo kawka 2024 mahani. Ngamu wakaka tuanda voti. Ngamu anzo nkimfaume. Ntuanda nkimfaume. Ndo kada baraka. Na mtafadha li mtu handa nge mfaume. Tujua kama mjoza ni hunda. Mge kama mwanzo mfaume tindasi. Nga ranzo voti zjo fanyiha. Zibirendo. Amani. Mjezi mwa jale eduwa mnungo uomba. Mjezi mwa jale na ujoka na kheri. Na ujoka na mwafaka na tinu aritendeye. Hili hunda mruwe kama mjezi mwa benzi. Mgelewa inu nga soma rengwe. Nga soma laho. Nga soma jini. Na mwambiwa na nyasi, ukaa, na utanzaenda harumu voti yoshuhuli ya hae. Ngabo mahala, wakweka ujenda wa voti, basi mnubo hedura ya hae, dura siviki. Malamba wa Swiss, ani uvoti ni obligasyo. Unurijaruso manu wazungu kango voti, kango anzo kutuhanza.
Sheka kutuhanza ufoti, utijia bengo menyo. Be, ekaujango menyo ze voti bala, wawuwa na wakumo rualu bala omjini. Ngamjema nisuwa nabu, hengiaba na utu, unanataba umda huu. Bage haraka kwezo watukufu. Mambio na nyasi. Ze voti tizo, karujoka uzifanya. Ikawula muzikaye, umwezi wa Avril, ngeujao harume Ramadhani, ramba kabu nga ritsenge zao, zikabula mbabi. Ze tatibu zitonzi yani pia. Onduwa poro waji. Ngabuwa haja, ngabuwa tuhuja. Sha tuhuja, ya tiketika mduka ujajamenye. Na misi waza kwezo watukufu, mtilide ukari de jandarmeri, haude polisi, dojo wa intervene. Na muambie, kamti sifanyi. Hamadi alimufti ya zababa. Na ujofanya nukwe ito ndiyo, shangabo nungwa lathimu zirengwa, zizambao peni za ukarengwa ya hukumla ukochi shartizi wa sulo jandarmeri. Sha umkontiwa hatu hani za tartibu hizo. Base amani kwezi mufti. Mwishek Salimu na mfanshawri leweinu ruone tartibu ijohanzi wabahanu. Ikekle ruonwa soma kaa kakujafanya hau kau menye amani zinde zuhu hunda. Ngizo haru medurahanu shaka tuwa mwanu wazijua. Tuwa mra mraponsha itwa eka hafungwa. Gabanozo amdafi. Mdedabo ngasina vota jami nize ze ha zambaze makiezi eno anzare tewa na mbahari wala prizone politiki. Politiki tuka ngaso poniso sipia sima politiki. La kwele politiki shafanya nguwe tundiyo. Wanu politiki kati odesi de la lua. Kuna uja uhiba ufanye zuanzao ufanye ufujari. Utrahia nti yao bahari wa politiki. Na bahari we politiki. Shakuja fungwa he politiki. Ufungwa hanongo kada. Bekija zengizu baki ubenu farmaze nukwezi. Kwezi watu kufu marhaba menji. Yezi mgujo ri kubalia zedu waka mga menzi. Rizwa rajanizo sonti pia. Rizwa na nyasi walumaka na madina wazifanyao. Nizwa wajalinti hatu kiarumansi ya unro. Sidi hatu pia ishadi zensiza kisilambu pia. Miezi mwaza hafadhu, zikaru amani na usalama. Na hata tuza kisilamu, hakanga si majirani, da sinao, nwakia mwa amani. Haka amani inune ema hatu tonti pia. Miezi mwaza nke amani. Shinde, haini mnarege dhomana ahe. Hari wa swili dhomana zilu, miezi mwaza alie. Rizi nke wanru, waje, wafanye, izura fanya, hawizu jumara fanya. Yabo, namzidize fatiha, harumaza dhomana rakiwa, harumaza he, inu African. Haukaza mbabanu. Ka nchi Afrika ange unatimengo mitanu na tanu, watungu wakangwa rinkao, edha manainu. Begi mnaji alo katilijo kahuituwa rinke mananyasi, shabu ukaya ukatikomo wakanezo manu wafanjau. Zito ukanje meka mga benze. Zonese ukale unu Afrika wanisaka, wawuste hiye dura, kaleoti nchiku unatinti sha, haini nchingi ona ya haki ya hao, shabu wa haini nchi wawunise kongwa ona ya wajibu ya hawa lima. Najaleza manazi wasuli shikamu wa benze. Haba kemfano harumazo jo kabu zifanya kamu wa benze. Lezi mwajalie. Haini jo utendea zike na kheri kamu wa benze. Rike na taufiki. Yabo mtahe somaha. Auka enadi. Nihondo daho ni sarungo mhonaidi. Shamjo kauruhabaha. Heza manalo nizo nende Adisabeba. Wangea abo timlikanu mhonaidi vanu. Haka mtu ruhabu na ndo aeroporo. Wamunga hamara saya kheri na barake kamu wa benze. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر و
ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا ونصر عبده وعز جنده وحزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله الله أكبر اللهم صل على سيدنا